wamechoka na amani, wanataka una serikali ndani ya serikali. Basi wanajaribu, wanatomasa, wanashika, cheze ya ndevu, sicheze dola. Cheze ya ndevu, cheze ya ndevu, usicheze dola. Tunawakumbusha viongozi wa vyama vya upinzani kwamba wao watabeba jukumu wakiigawa nchi hii na kuleta fujo. Wao watabeba jukumu. Tumefungua milango ya vyama vingi kwa ajili ya salama na amani, tuishi vizuri. Na wananchi wenyewe mkiamua, basi hakuna ugomvi. Lakini haiwezekani kujitia ubabe, kutaka mambo kwa nguvu bila ridhaa ya watu. Huko ni kuvunja demokrasia na hatukubali. Basi dola inaongozwa kwa sheria. Na sheria haiwezi kudhalilishwa. Wala sheria haiwezi kumwogopa mtu ikapinda hivi bwana fulani, huyu bibi fulani, hakuna hiyo katika sheria. Sheria ni msumeno. Inakoreza kururu kururu. Kururu kururu. Kururu kururu. Hiyo ndio sheria. Basi sijibu leo gari siyo nani, tunasema hiyo kazi ya dola si kazi ya chama. Demokrasia ni kupata ridhaa ya watu. Na hiyo ndio tunaizungumza sisi. Nendeni kwa watu. Nendeni kwa watu mkitafuta ridhaa zao. Wakikubali mtaunda serikali, lakini kwa ridhaa zao. Ubabe haufai. Shari haifai. Haja yetu amani na utulivu wa taifa letu. Sera ya Chama cha Mapinduzi ni amani. Na amani ndio ngao yetu sote. Tupo hapa kwa sababu ya amani. Sasa wenda wazimu mkiwajibu, nyinyi mtakuwa wenda wazimu. Na nyinyi mtakuwa ndio mlioharibu amani yenu. Na hawa ndicho wanachotafuta hawa. Haja yao wapigwe, wamwambie bwana, tumepigwa sisi, tumepigwa. Kwa sababu hawa ni sauti ya bwana. Basi ndivyo walivyo, huenda akitusemea, mimi kanipiga hapa, mimi kanigusa hapa. Imehusu nini? Imehusu nini wewe kiongozi wa wenzio unakwenda kusemea wengine, mimi kanigusa hapa, mimi kanishika hapa? Imehusu nini? Waambie wenzako mambo yenye maana, watakuamulia. Unakwenda kwa bwana? Nani bwana katika nchi? Bwana ni nyinyi wenyewe, bibi ni nyinyi wenyewe. Muamue mambo yenu wenyewe, huo ndio uhuru. Tumedai uhuru ili tuamue wenyewe mambo yetu. Kila mmoja atahusika katika maamuzi ya taifa letu bila kujali rangi, dini au kabila. Sote tunahusika na maamuzi yetu. Tunataka taifa hili liwe na watu wenye kuelewa misingi ya mambo yao, waongoze taifa lao kishujaa, si kimchezo. Wananchi wa nchi hii wanadai viongozi majasiri, mashujaa, wa kweli, waadilifu. Si watu ndemba ndemba hivyo, kazi yao kuomba omba ovyo. Hakuna. Bwana ni nyinyi wenyewe, na bibi ni nyinyi wenyewe, na nyinyi ndio mtakaoamua maslahi ya mambo yenu. Kwa hivyo amani, ndugu wananchi, amani ndio uhodari wetu. Amani ndio ushindi wetu. Amani ndio mafanikio yetu. Lazima muilinde kwa kustahimili. Na mmeshastahimili parefu. Sasa hivi mko pwani, mko pwani ndugu wananchi, mko pwani sasa hivi. Mmeshafika pwani ile pale. Mnaona majumba, minazi, miembe, watu wanapita ruru. Bado kuvuka tu. Bado kidogo tu. Mko pwani hivi sasa. Kwa hivyo na kuahidi tena ndugu wananchi kwamba chama na serikali za Tanzania, yani Chama cha Mapinduzi na serikali zake, zitaendelea kuwa bega kwa bega na nyinyi katika kulinda amani ya taifa letu. Lakini lazima mvumilie. Kwa hivyo na nyinyi ndugu wananchi, muendelee kuvumilia. Tuko pwani, tumevuka mawimbi makubwa. Mmeshamjua kila mmoja, mmeshamjua kila mtu, mmeshajua kila chama. Iliyobaki sasa padogo tu, padogo sana. Karibu mtafika pwani. Basi vumilieni. Msijibu shari kwa shari, jibuni shari kwa amani. Jizuieni, jidhatitini. Na iko siku. Iko siku Mungu akipenda. Iko siku. Iko siku. Iko siku. Iko siku. Iko siku uchungu wenu wote utajilipiza.